mbao tunajifunza siku ya leo na kwa mwezi huu mzima wa pili ni mpango wa mungu kwa ajili ya familia au mpango wa mungu kuhusu familia na nianze kuzungumza jambo hili la msingi sana kwamba moja kati ya mipango ya mapema kabisa au mipango ya awali kabisa ambayo mungu alikuwa wa nayo wakati wa uumbaji ni familia Uta, utaona ukisoma vizuri kitabu cha mwanzo kwamba e, e, katika ule uumbaji ambao mungu aliufanya moja kati ya vitu vya mwanzoni kabisa kuanza kuwepo ni familia ko familia imetokea tangu mwanzoni kabisa mwa uumbaji na utagundua pia kwamba kabla ya taasisi yoyote kuwepo kabla ya jamii au jumuiya yoyote kuwepo kabla ya serikali au utawala wowote kuwepo kwanza ilianza familia na kwa maneno mengine tungezungumza kwamba familia ndio msingi wa jamii yoyote familia ndio msingi wa jumuiya yoyote familia ndio msingi wa serikali ama utawala wowote familia imara tutegemee kwamba itatengeneza jamii imara familia yenye maadili tutegemee kwamba itatengeneza jamii yenye maadili familia iliyo nzuri yenye msimamo wa kimungu tutegemee kwamba itatengeneza kanisa lenye msimamo wa namna hiyo mambo mengi mimi ni mchungaji kwa muda mrefu na mambo mengi ambayo tumekuwa tukiangaika na nao ndani ya kanisa mengi ya hayo yana, yana, yana historical background kutoka kwenye familia mambo mengi ambayo yamekuwa ni matatizo au masumbufu kwenye shule kwenye vyuo mbalimbali mengi yana mzizi katika familia sasa usitegemee kama familia haitakuwa vizuri uzae taifa lililo zuri chochote ambacho kinatakiwa kurekebishwa katika ngazi ya taifa au katika ngazi ya jamii huwa kinaanza kwanza kurekebishwa katika nini katika ngazi ya familia sasa utagundua kwamba kila mpango kila kusudi ambalo mungu alikuwa nalo na hata zile baraka zote ambazo ukisoma mwanzo moja ishirina nane mungu alizitamka juu ya ulimwengu unaoonekana ule aliyoufinyanga na hata juu ya kila kitu ambacho kipo juu ya uso wa nchi vyote vingeweza ku, kuwa halisi kupitia familia maanaake baraka zote ambazo mungu alizitamka zaeni mkaongezeke zisingeweza kutokea kama familia isingeweza kuzifanya zitokee mungu alipomuumba adam akamfanyia na msaidizi eva alafu akawambia zaeni mkaongezeke Kwa mungu na wanadamu walishirikiana kuhakikisha dunia inajaa mungu hakushindwa kuumba watu bilioni sita bilioni saba duniani nadhani ndio idadi ya watu sasa hivi bila shaka hakushindwa kufanya hivyo lakini aliumba aliumba watu wachache wawili kwanza akiamini kwamba kwa ushirika ambao mimi niponao na hawa watu na ushirika ambao wenyewe kwa wenyewe wanao wanaweza wakatimiza mpango wangu wa kuijaza dunia nzima kwa idadi kubwa sana ya watu kwa mungu kupitia familia alihakikisha kila mpango kila malengo kila baraka inakuja katika utimilifu wake ndio kitu ambacho mungu alikifanya na kimsingi familia huwa inaanza na watu wawili ambao sasa sasa hivi sababu ya maharibifu katika jamii lazima tuweke msistizo ni watu wawili wenye jinsia mbili tofauti hawa ndio wanaweza wakaunda familia na ukikaa kwa makini sana ukasoma habari ya ile ndoa ya kwanza katika bustani ya Eden. utagundua kwamba ndoa na hata familia sio jambo la kijamii tu wala sio jambo la kimwili ni jambo la kiroho zaidi kuliko kufikiria na hiyo point unaweza kuiandika kwamba familia ni jambo la kiroho zaidi kuliko linavyoonekana kuwa la kijamii au la kimwili na ndio maana watu mbalimbali huwa wanamsemo huu kwamba a family is a feeling eh? familia ni hisia familia ni hisia yaani kwamba sio kinaweza kisiwe kitu kinachoonekana lakini ni kitu ambacho you feel it familia kwa sababu sio kitu cha kimwili kimsingi ni kitu cha kiroho unaweza ukavunja uka, uka, uka nyumba ya watu wanaoishi kwa pamoja kama familia na bado wakabaki kuendelea kuwa familia unaweza ukawanyang'anya makochi ukawanyanganya kila kitu ambacho kina, kina nyumbani kwenye nyumba iliyojengwa na bado wakabaki kuwa familia kwa sababu familia ni zaidi ya nyumba inayoonekana familia ni zaidi ya makochi familia ni zaidi ya vitu vya mule ndani familia ni ishu ya kihisia sana ni ishu ya kiroho sana ni ishu ambayo inategemeana na unganiko la ndani lisilotegemeana sana na vitu vinavyoonekana kwa nje kao inaanza na watu wawili ambao wamekuwa spiritually connected wameunganishwa kiroho na watu hawa wanazaa jamii nyingine ambayo imeunganishwa nao kiroho kwa sababu hiyo sio kitu cha kimwili tena ni kitu cha kiroho zaidi na kipo hapa duniani kutimiza mapenzi ya kiroho ya mungu mwenyewe nini familia inafanya kama wewe ni msomaji mzuri wa maandiko hasa kile kitabu cha mwanzo na nakiziia sana kitabu cha mwanzo kwa sababu fundisho zima la nini biblia linazungumza limeanza kuwekewa msingi kwenye kitabu cha mwanzo k kitabu cha mwanzo kinaelezea mianzo ya vitu vingi ikiwemo familia pia sasa kama ni msomaji mzuri wa kitabu cha mwanzo utagundua kwamba matukio yote yanayofuata mara tu baada ya uumbaji yanaelezea nafasi ya familia katika mpango wa mungu kwamba familia ilikuwa ni kitu cha maana sana na hapa nitakutajia baadhi ya matukio na nitakwambia ni kwa namna gani yanaelezea nafasi ya familia katika mpango wa mungu kwa mfano ukisoma ile sura ya nane ya mwanzo ya kwanzia ya sita saba nane mpaka tisa utaona habari za mtu mmoja anaitwa nuhu na utaona mungu wakati anamuokoa nuhu alimuokoa yeye na familia yake hichi kitu tu wa mungu, eh? na utaona baada ya ile gharika kupita ukisoma ile mwanzo tisa mstari wa kwanza na ukaenda mstari wa ishirini mpaka 25 tano utaona maandiko yanazungumza juu ya ile misbehavior ya nu kukosa kuwa na tabia nzuri kwa nu kama baba wa familia mwanzoni kabisa katika sura ya saba mungu alimuokoa yeye na familia nzima alafu baadaye baada ya garika kupita maandiko yanazungumza katika sura ya tisa ya mwanzo mstari wa kwanza kwamba nu akapanda mizabibu na baadaye akalewa kutoka kwenye ile mizabibu na baada ya nu kulewa maandiko yanazungumza katika ule msara ishirini sura ya tisa mpaka 25 tano kwamba mmoja wa watoto wake akaja kumchungulia baba yake ingawa wasomi tafsiri hiyo kitu katika namna nyingi lakini sisi tuweke hiyo kuchungulia akamwona baba yake akiwa mtupu alafu baada ya baba yake kupata ufahamu kutoka katika ule ulevi akamlani yule mtoto na hapa utaona wazi ile familia ambayo mungu aliiokoa iliyokuwa pamoja yenye upendo mungu akaiokoa sasa inaingia kwenye mabalaa ya lana kwa sababu tu baba alianza kumisbehave baada ya baba kulewa mtoto akamisbehave pia akamchungulia baba yake kwa lugha nyingine ni kwamba mtoto asingeweza kumchungulia baba kama baba asingeanza kumisbehave kuingia kwenye ulevi Kwa utaona ile familia ambayo mungu aliiokoa ikiwa piwa kabisa sasa inaparanganyika kwa sababu kuna kiongozi wa familia amekosa msimamo amekosa maadili yule Nuh aliyeanza vizuri ambaye maandiko yalimfananisha na watu wote ulimwenguni akasema Nuh amepata neema mbele za mungu sasa ametoka kwenye mstari amekuwa mtu wa tofauti na kiongozi anapobadilisha msimamo kuwa mtu wa tofauti usitegemee watu huku chini watakuwa salama lazima madhara yatatokea ndio kitu ambacho kilitokea kwenye familia ya nu baada ya baba kuanza kumisbehave mtoto akamisbehave lana ikatokea likatokea katika familia ikawa ni majanga kwa mungu anategemea wazazi katika familia kulingana na hii habari ya nu mungu anategemea wazazi wawe waadilifu katika familia familia ina maana kubwa sana mbele za mungu na hawa viongozi wa familia baba na mama wanategemewa kuwa watu wenye uadilifu ili kuwafanya na watoto wao pia wawe watu wenye uadilifu kwa namna hiyo mfano wa pili wa namna ambavyo familia inaonekana ni jambo la thamani sana kwenye mpango wa mungu ni namna ambavyo mungu alimuita abraham katika sura ya kumi ya mwanzo katika mwanzo wa kumi na ule wito wa mungu kwa abraham na lile agano ambalo mungu alifanya na Abraham vyote vilihusisha familia ukisoma sura ya kumi mbili ya mwanzo mstari wa kwanza na ule mstari wa tano utaona wakati ambao mungu anamwita abraham Abraham akaondoka yeye na familia yake anasema akamchukua sarai akamchukua lutu mpwa wake akachukua na watu wote ambao walikuwa wakiishi nyumbani mwake wakafata maelekezo ya mungu utaona hicho kitu na baadaye katika sura ya 17 saba ya mwanzo wakati mungu amemtokea wa abraham anafanya naye agano utaona mungu alimpa maelekezo kwamba moja ya alama muhimu sana ya lile agano ni swala la tohara kutairiwa na mungu akamwambia abraham kwamba utatairiwa wewe na watu wote walio ndani ya nyumba yako familia yako wote wa ya kiume watatairiwa manayake ule wito wa mungu na hata agano la mungu kwa Abraham lilihusisha pia familia kwa wakati wowote mungu anapotuita au anapomwita mtu au anaposema na mtu kwa ajili ya jambo fulani hakuna namna yule mtu anaweza akaiexclude familia au hakuna namna ambayo mungu anaweza akaidharau familia ya huyo mtu ndio maana usana yoshua anasema anasimama mbile taifa la kwamba semeni msimamo wenu lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia bwana kwa sababu wito wa mungu waga ni unahusisha familia unahusisha familia hata wakati ambao mungu mungua taifa la isae kule misri akawaambia msiache chochote hata watoto wenu msiwache bibeni kila kitu sababu kila mara mungu anapoita huwa anataka twende katika ukamilifu wetu mungu anapofanya makubaliano na agano na sisi anataka tufanye katika ukamilifu wetu na vitu tulivyo navyo na watu tulionao na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha matendo ya mitume kwa mfano, wakati mwingi mitume walipokuwa wakihubiri injili na watu mbalimbali wanaokoka, utaona hii hi, ili hi neno linatokea, anasema akaokoka labda Cornelio na nyumba yake yote. Mwana, na nyumba yake, maana familia na watu waliopo nyumbani kwake wote wakaokoka. Familia ni kitu ambacho Mungu anakikusudia. Kwa katika mfano wa wito wa Abraham na agano la Abraham, tutaona Mungu anaweka thamani ya familia. Lakini vile vile katika habari hizo hizo za Abraham, utaona namna ambavyo kukosa uadilifu kunaweza kukaiathiri familia kwa habari ya abram na familia yake ni athari za mitaala eh? mke zaidi ya mmoja hii ni kitu ambayo kimsingi ki katika ile original plan ule mpango wa kwanza wa mungu haikuwepo mungu aliumba mke mmoja na mume mmoja si zaidi ya hapa na mara nyingi utaona katika maandiko kila mtu aliyejiingiza katika mitala kuoa mke zaidi ya mmoja kuna madhara makubwa yalitokea na kuna mambo katika maandiko nimekuwa nikizungumza kuna mambo maandiko huya yanafundisha kupitia mifano haina haja ya andiko lolote kukuandikia usioe mke zaidi ya mmoja kama limekuonyesha madhara yaliyotokea kwa suleman baada ya kuoa mke zaidi ya mmoja utaona suleiman baada ya kuwa mke zaidi ya mmoja maandiko yanazungumza kwamba wale wake walikuwa wajaokoka walikuwa hawana mungu ndani yao tungesema hivyo na wakageuza moyo wake akaanza kuiabudu miungu mingine utaona abraham baada ya kukutana na ajiri na akapata mtoto na ajiri maandiko yanazungumza kwamba ajiri akaanza kufanya ujeuri kwa sara mpaka ikafikia pointi akagombana mpaka sara akamfukuza yule mtoto ambaye hakuwa mtoto wa ahadi mtoto wa ishmaeli yule akawa mwiba kwa familia ya abraham akawa mwiba kwa isaka likawa tatizo is. kwa kwa sababu abraham alijiingiza kwenye mfumo ambao mungu hakuden hakuutengeneza tangu mwanzo kwa mungu alikuwa na kusudi na bado analokusudi na familia na anataka familia iishi na kuenenda kwa namna ambayo yeye aliplan na kukusudia kuanzia mwanzo sasa kwa sababu ya mambo haya na mengine mengi ambayo tuezi tukayataja kuanzia E, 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 kuanzia mwanzo mpaka e, ufunuo na kuyataja kwa tungesema tunge, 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 tunge kwamba chochote ambacho mungu amekifanya au anakifanya au amekifunua kwenye maandiko kwa sehemu kubwa sana kinahusu familia na maendeleo ya familia chochote kile ambacho mungu anakifundisha kwenye maandiko anakifunua kwenye maandiko kinahusu amani furaha na utulivu wa familia na chochote chema kwa ajili ya familia na, mfano, kabla sijakwambia mambo manne ambao ni mpango mpangowa mungu ajili ya familia kwa mfano mungu, na, mungu kwamba ni mtu lakini sio mbaya lakini alikuwa sensitive sana kwenye kutoa zile amri kumi. alikuwa sensitive sana kwa sababu baadhi ya zile amri zinasimamia zina ustawi wa familia na naomaakasema chochote ambacho mungu alikifanya kwenye maandiko au amekifunua kwenye maandiko ni kwa ajili ya ustawi wa familia kwenye zile amri kumi zile utaona kwa mfano kwenye ile amri ya tano kitabu cha kutoka sura ya 20 mstari kumi mbili ile amri ya tano inasemaje inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili uwe na siku nyingi duniani amri hii lengo lake ni kuhakikisha ile mamlaka ya baba na mama mamlaka ya wazazi ndani ya familia inatunzwa na haiguswi wala kuchezewa tuliona kwa nu alipoanza kumisbehave na kusahau mamlaka na nafasi yake madhara yalitokea kwenye nini kwenye familia tukaona kwa Abraham nyakati zote ambazo alimisbehave, madhara pia yalitokea kwenye familia na ndio maana mungu katika zile amri kumi akachomekea hiyo kitu kwamba lazima nafasi ya baba nafasi ya wazazi iwe ni nafasi ya kipekee iheshimiwe lazima wazazi waheshimu pia nafasi yao na watoto waheshimu hiyo nafasi na kuna ahadi ya maisha bora na marefu katika hiyo ahadi au katika hiyo amri lakini pia utaona kwenye ile amri ya, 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 ya saba kwenye ile amri ya saba ya usizini lengo la ile amri ni kutunza kitu ambacho tungeita usafi wa ndoa au utakatifu wa ndoa na tulisema familia inaanza na wanandoa wawili ka lengo la hii amri ya usizini katika sura ya ishirini mstari wa 14 ya kutoka ni kutunza ile, ile ile hali ya usafi wa ndoa ukisoma wibrania 13 maandiko yanazungumza ndoa na iheshimiwe na watu wote ndoa inapaswa kuwa safi ili familia iweze kuwa safi anasema usizini kwa sababu maana ya uzinzi ni watu walio ndani ya ndoa kutoka nje ya ndoa inaitwa uzinzi na ni kitu ambacho hakimpendezi wala kumfurahisha mungu na ndio maana mungu ana msistizo wa tofauti sana kuhusiana na upendo au unganiko au umoja baina ya wanandoa kimsingi maandiko yapo wazi sana kwamba mungu hataki taraka wala breakups kuachana kokote baina ya wanandoa hapendezwi nacho hicho kitu maandiko yako wazi sana na utagundua jambo hili ambalo nilikuwa nalitafakari wakati mwingine kwamba katika familia ni mahusiano ya ni mahusiano ya mume na mke ndiyo yamelengwa kuwa ya kudumu lakini mahusiano ya baba na mwana mama na mwana wazazi na mwana hayajalengwa kuwa ya kudumu nitakuonyesha hichi kitu vizuri wakati mungu katika sura ya pili anazungumza juu ya habari ya ile familia ya adam na eva aliyokuwa anaianzisha akaweka hii kanuni ya msingi kwamba sasa mwana atamwacha baba na mama yake alafu ataambatana na mke wake au mume wake na hawa wawili watakuwa mwili mmoja anatoa ruhusa ya mwana kutoka ndani ya nyumba ya baba na mama yake ili kuambatana na mwenza wake lakini atoi ruhusa ya wanandoa kuwachana kwa sababu unganiko la ndoa mungu alikusudia liwe sio temporary kama unganiko la baba na mwana maanayake kipindi ambacho mungu amekupa kumpata huyo mtoto na kumlea ni kipindi ambacho sio cha kudumu sana ko chochote ambacho nakifanya kwa huyo mtoto lazima ukifanye kwa haraka na kwa umakini kwa sababu kuna wakati hautaweza kukifanya kabisa au hautaweza kukifanya katika namna ambayo ungekifanya mara ya kwanza ndio maana waswali wakasema samaki mkunje angali mbichi kuna umri mtoto wako atafika utakuwa ni umri wa wewe tu kusuggest mambo kwamba hivi unaonaje hapa ungefanya hivi na sio kumfundisha wala kumwamlia uelekeo lakini pindi anapokuwa yupo chini ya imaya yako ha, haupo tu kusuggest mambo haupo tu kusema nadhani na kingekuwa hivi upo kumwonyesha uelekeo ambao anatakiwa kwenda akitoka chini yako akaanza kujitegemea na familia yake nafasi yako na ile athari yako inapungua kulingana na kiwango cha heshima yake inapungua kuna nyakati kwa sababu ya heshima yake utasuggest mambo kama heshima yake ipo juu atayabeba kama fundisho na uelekeo kama heshima yake ipo chini atakwambia mzee mimi naye tushamalizanamda kwa hiyo ch ambacho nakizungumza unakisuggest kwangu mimi ndio nitaamua nikifanyie kazi au nikichukulie kama maoni kwa unganiko la mume na mke mungu amekusudia liwe la kudumu unganiko la mwana na wazazi sio la kudumu kwa namna hiyo kuna namna atatoka huyo mtoto chini yako ataenda mahali pengine kwa sababu hiyo mungu anachukia sana mke na mume kutengana au kuachana na ndio maana ile amri inasema usizini kwa sababu zinaa ndio kitu kinachoweza kuvunja ndoa kwa haraka haraka kingine chochote maandiko kwa araka, kabla kwenye kipengele angalia kitabu cha malaki sura ya pili mstari wa kumi natano na mstari wa kum na6 ntasoma zile kuna key points pale kwenye hiyo kuminat na kumina sita anasema mtu awayo yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana maana mimi na kuchukia kuachana asema bwana wa israel anasema usimtende mke wa ujana wako mambo ya hiana maana mimi bwana nachukia nini kuachana na ndio maana katika agano jipya mungu akaweka utaratibu mzuri tunasemaga divine order, ya namna familia inavyopaswa kuwa namna utendaji katika familia unavyopaswa kuwa mungu aliweka hiyo kitu wazi kabisa kwa sababu hapendi migongano ya kifamilia mgongano wowote unaoanza kwenye familia na kama hautadhibitiwa una uwezo wa kuathiri jamii kwa ukubwa wake usio wa kawaida kwa kwenye agano jipya kama ambavyo kwenye agano la kale Mungu aliweka zile amri kumi na nyingi kati ya hizo tunazifahamu baadhi tumeziangalia tumezi, tumezi zinahusika na kutunza ustawi wa familia. Ndivyo ambavyo pia katika agano, agano jipya Mungu ame, ameweka order. Tunasemaga ni define order ya family, mpangilio wa kiungu juu ya namna familia inavyopaswa kuwa. Na nitakuonyesha baadhi ya maandiko hapa. Hebu angalia Efeso sura ya tano. Nikuonyeshe. Mungu alikusudia familia itokee katika mpangilio gani? Wa yofeso, ule mstari wa 22 na hadi 33. Mstari mingi kidogo lakini nitaomba wako, kuisoma. Anasema semaenyi wake watiini waume zenu kama kumtii bwana wetu kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama kristo naye ni kichwa cha kanisa naye ni mwokozi wa mwili lakini kama vile kanisa limtii hivyo kristo vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo wa 5 enyi waume umeona kila mmoja anapewa majukumu yake anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno Mstari wa b apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo bali liwe takatifu lisilo na mawaa 28 vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama mili yao wenyewe ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote bali huulisha na kuutunza kama kristo naye anavyolitendea kanisa kwa kuwa tu viungo vya mwili wake kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mkewe na hawa wawili watakuwa mwili mmoja siri hiyo ni kubwa ila mimi nanena habari ya kristo na kanisa lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe wala mke asikose kumstahi mumewe hebu angalia hiyo sura 6, ya sita inayofuatia pale ya, ya Efeso sura ya sita mstari wa kwanza mpaka 4 anaamia kwa watoto anasema hivi enywe watoto watini wazazi wenu katika bwana maana hii ndiyo haki si sindive mstari wa pili waheshimu baba yako na mama yako amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi zile amri zote usiue usiibe usizini hazina ahadi ndani yake lakini sema waheshimu baba yako na mama yako akaweka na ahadi ili upate kuwa na siku nyingi duniani kwanasema hii ndio amri pekee yenye nini yenye ahadi msara watatu upate heri ukaye siku nyingi katika dunia nani akina baba umeonao kitu msiwachokoze watoto wenu bali waleeni katika adabu na maonyo ya bwana anatoa utaratibu mke anatakiwa kufanya nini kwa mume mume anatakiwa kufanya nini kwa mke watoto wanatakiwa kufanya nini kwa wazazi na wazazi wanatakiwa kufanya nini kwa watoto hiyo ni divine order mpangilio wa kiungwa namna familia inavyopaswa kuwa ni kuongezea ndiko lingine mtu wa Mungu kitabu cha wakolosai ni kuongezea hitu tutengeneze uelewa kamilifu wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 angalia pale mstari wa 18 mpaka 21 anasema hivi nanyi wake watini waume zenu kama ipendezavyo katika bwana ninyi waume wapendeni wake zenu msiwe na uchungu nao ninyi watoto watini wazazi wenu katika mambo yote maana jambo hili lapendeza katika bwana ninyi akina baba msiwachokozi watoto wenu wasije wakakata tamaa anaendelea pale anazungumza kwa habari ya watumwa na kila kitu lakini kimsingi katika kipengele hichi utaona mpangiliwa namna familia ya kimungu inavyopaswa kuwa kila mmoja anao wajibu kwa mwingine kila mmoja na utaona maneno yanayojirudia sana hapa ni upendo utii unyenyekevu na ule unyenyekevu ni ile submission mutual submission mutual manake baba anamnyenyekea mama kama mama anavyomnyenyekea baba na wote reference ya unyenyekevu wao kwa yesu kristo wote maandiko yanapomwita mume ni kichwa sio kumpa mamlaka ya kumtawala isivyo mke wake ni kuionyesha nafasi yake katika familia kwamba yeye ni kiongozi na definition ya, ya, ya uongozi inategemeana sana na heshima aliyonayo mtu kwa viongozi hiki tuniweke vizuri namna unavyo uongozi inategemeana sana na heshima ulionayo kwa uongozi definition yako au tafsiri yako ya uongozi haiwezi kuwa nzuri kama hauna heshima kwa viongozi kama wewe unatazama viongozi au uongozi kama watu wanaokandamiza ambao wapo kukufanya ili wewe usiwe na uhuru usiwe bora hauwezi kuwa na namna sahihi ya kutafsiri uongozi hata siku moja utauona uongozi ni ukandamizaji ni udikteta na kila kitu lakini ukifahamu na ukiwa na maana na, na, na ile heshima na, na, na attitude nzuri kwa uongozi utakuwa na tafsiri nzuri kwa kiongozi kwa hata maandiko yanaposema kwamba mume ni kichwa hauta tafsiri kama yupo kukandamiza kwa sababu unayo heshima kwa kitu kinachoitwa nini uongozi Mungu atusaidie sana watu wa Mungu kwa utaona katika maandiko hayo ambayo tumeyazungumza utaona kuna vitu vinajirudia upendo ni kitu ambacho kipo kinajirudia kwenye maandiko yote mke ampende mume si mume ampende mke utii vinajirudia submission ile mutual submission unyenyekevu kila moja kumnyenyekea mwingine vyote vinajirudia vyote na hapo ndipo mahali ambapo maana ya familia iko kwa lugha nyingine ni kwamba ukitoa chochote ukitoa upendo kwenye familia haiwezi kubaki familia nilizungumza pale mwanzo nikasema unaweza ukavunja nyumba tunayokaa na bado tukabaki familia unaweza ukanyang'anya makochi na kila kitu na bado tukabaki familia lakini ukitoa upendo kwenye familia hiyo sio familia tena ukitoa utii na unyenyekevu kwenye familia hiyo sio familia tena sio familia tena kwa sababu kuna vitu vinavyoitengeneza na kuijenga familia na vikitoka hivyo vitu vikikosekana vikipotea hiyo inabaki sio familia tena na mashambulio mengi ya adui dhidi ya familia zetu yapo kugeuza huu mpangilio wa kiungu wa namna familia zilivyopaswa kuwa sasa watoto wanakuwa hawana tena unyenyekevu kwa wazazi mke awana tena unyenyekevu kwa mume na mume anamtawala mke au anamsimamia mke kwa mabavu adui yupo kuharibu utaratibu ambao mungu aliweka na kukusudia uwe ka shambulio lolote la adui kwa familia limelenga kugeuza kuharibu na kutoesha kabisa ule utaratibu wa kiungu ambao mungu alikusudia familia zetu ziweze kuwa watu wa mungu tunaelewa vizuri sasa naomba nimalizie sehemu ya mwisho ya somo letu kwa kufundisha sababu au kusudi la familia nitakufundisha mambo manne ambayo yanaelezea kwa nini mungu familia why did god design a family kwa nini mungu alidesign au aliitengeneza familia kuna mambo manne muhimu pale au sababu kubwa nne za kwa nini mungu aliitengeneza familia jambo la kwanza mungu aliitengeneza familia ili kujibu au kuitikia hitaji la upweke hii ndio jambo la kwanza mungu alitengeneza familia ili kuitikia au kujibu hitaji la upweke nikukumbushe kwamba maandiko katika mwanzo moja ishirina sita yanasema mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake na moja kati ya vitu ambavyo vinaelezea sura ya mungu kwa mtu ni emotions feelings, hisia zile zinaelezea sura ya mungu kwa mtu mtu anaweza kufeel. mtu anaweza kufeel yuko peke yake anaweza kufili upweke mtu anaweza kuwa na hofu na kila kitu kwa mungu alipomuumba mtu kama kiumbe cha hisia alikuwa na kazi nyingine ya kujibu hitaji la utoshelevu wa kihisia kwa huyu mtu hatua ya kwanza aliifanya kwa kujiweka yeye kuwa chanzo cha utoshelevu wa mtu. Lakini hatua ya pili aliifanya kwa kuhakikisha anamtengenezea mtu mazingira ya kifamilia ili mtu awe mtoshelevu. Kwa pia Mungu alimuumba mtu kama a social being, kiumbe cha kijamii, kinachohitaji kuhusiana sio tu na Mungu peke yake, kuhusiana pia na viumbe vingine katika dunia. Kwa hatua ya pili ambayo Mungu aliifanya ni kuhakikisha anatengeneza namna ya kuuitikia na kuujibu ule uhitaji wa upweke wa mtu. Na hapa ndipo mahali ambapo familia ikaundwa sababu ya kwa nini mungu aliiunda familia ni ili kuitikia au kujibu hitaji la upweke wa mtu hitaji la upweke wa mtu utaona mwanzo moj moja inasema mambo yote ambayo mungu aliyaumba yalikuwa mazuri yapo kamili kabisa mwanzo 2 nane inaonyesha mungu aliona kuna kitu akijakaa bado vizuri na ndio maana 2:18 ya mwanzo inasema mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye kwa yule msaidizi ambaye mungu alikuwa namtengeneza ni kwa ajili ya kujibu hitaji la hali ya kihisia ya mtu kwa habari ya upweke andiko lingine kwenye kitabu cha zaburi sura mstari wa ambalo mwezi u anasema mungu, 68, 68, mungu huwakalisha wapweke nyumbani Hicho kipande ndio tunakipenda. Mungu wakalisha wapweke nyumbani. Mungu wakalisha wapweke nyumbani. Tafsiri ya Kiingereza naipenda inazungumza vizuri zaidi. Nadhani anazungumza kwamba kitu kama God sets the lonely in families. Eh anazungumza kisha namna hiyo kwamba Mungu huwaweka wapweke kwenye familia. Kwa jibu la upweke lipo katika familia. Jibu la upweke lipo katika nini watu wa Mungu? katika familia maana maandiko yote ya mawili yanaonyesha kwamba upweke au ile hali ya mtu kuwa peke yake na kujitenga sio kitu ambacho ni mapenzi ya mungu ndio maana mungu alitengeneza familia ili kujibu hitaji la upweke sasa kuna tatizo ukiona upo katika familia na bado unajiisi kwa mtoshelevu lipo tatizo mahali fulani huko mbele tutaangalia lakini nataka nikuelezee moja kati ya vipimo ambavyo unaweza kuvitumia ku, kuangalia, kuangalia kama kuna tatizo kuna changamoto au kuna hali fulani isiyo sawa katika familia angalia unajisikiaje una unapokuwa kwenye familia ambayo mungu amekuweka eidha ni ya kiroho au ni ya kimwili ukiona haibadilishi chochote kukuhusu kuna mawili eidha hiyo familia part yake vizuri kwako au wewe hauplay part vizuri kwa hiyo familia hiyo kwa unaweza kwanza kujifanyia tathmini kwa sababu lengo la familia ni kuzuia upweke haujawai kuona mara nyingine unaweza ukawa auna hela aunaiki na kile lakini ukienda nyumbani au kwenye familia yoyote unasahau kila kitu unasahau kila kitu ni story ni vicheko ni furaha ni mpaka utoke ah, na tatizo fulani lakini ukiwa pale kwenye yale mazingira unasahau kila kitu hivyo ndivyo namna mungu amekusudia familia iwe na kila vita ya kifamilia adui amekusudia kugeuza hiki ambacho mungu alikusudia familia ifane. ni hatari sana familia iliyokusudiwa kuwa chanzo cha upendo chanzo cha umoja chanzo cha kumfanya mtu asijisikie upweke sasa ndio iwe sababu ya mtu kujisikia hayo mamu. ni hatari ni hatari sababu yenyewe imetengenezwa kuwa tiba kusudi la kwanza la mungu kutengeneza familia ni kujibu hitaji la upweke na hata leo ili aweze kudiri na hali yako ya upweke wa kiroho upweke wa kiakili vyovyote vile huwa anakukutanisha na watu sahihi sahihi familia sahi. anakutanisha na, ili kuweza kujibu hilo hitaji jambo la pili jambo la pili kwa nini mungu alitengeneza familia jambo la pili mungu alitengeneza familia ili iwe kitovu cha usalama A safe zone. familia iliwe kitovu cha usalama mahali pa usalama mahali ambapo pataleta ulinzi kitovu cha usalama niliwahi kuwasimlia kitu sichui ni hapa sichu ni wapi nikasema wakati mwingine tulikuwa tunakaa mahali fulani panaitwa ubungo msewe nikiwa mdogo kabisa nakumbuka darasa la pili hivi sasa

kwayo nikawa ni na rafiki yangu wa karibu anaitwa james tukapita kwenye yo maeneo hata sikuwa na haja ya kuuliza mara mbili nikachukua jiwe nikarusha sasa yule ni mwenyeji anafahamu kwamba hapa wakianza kutukimbiza nitaingia hapa hapa nishatokea nyumbani mimi sio mwenyeji baada ya kurusha lile kutukimbiza bwana yule jamaa James akapotea, yeye ameshaingia kwao tayari Simoni alipo. Mpaka nikajiuliza huyu ndugu ana mabao au ni nini? Simoni. Mimi nikaanza kukimbia barabara kwa barabara sasa. Naangalia sasa nikuonyeshe kitu hapo Mahali nilipokuwa nakimbilia ni nyumbani. Nilikuwa nakimbilia hapo nyumbani. Kwa nini? Kwa nilikuwa ninaamini kwa kwamba nikifika nyumbani niko salama. Sio kwa sababu ya nyumba, ni kwa sababu ya watu waliopo ndani ya ile nyumba. Niko salama kwao nilikuwa nafanya jitihada zote yule mtu ya kwanza ni mtu mzima ana hatua kubwa kuliko mimi na amekasirika na yupo kifua wazi anikimbiza ah, mimi nakimbia hatua zangu ni ndogo huku nalia moyo unapiga hivi ndani nasikia tu kwamba ukifika nyumbani tutakuwa salama na kweli nimefika nyumbani yule ndugu akunifanya shoti akaambia tu mama mkanye mwanao mkanye mwanao anarusha mawe kule mkanye mwanao ikaa imeishia pale hivi ndivyo namna ambavyo Mungu amekusudia familia zetu ziwe kama nimefanya kosa huko eidha iwe ni kwa ujinga wangu au kwa namna yoyote ile mungu anakusudia niwe na mahali pa kukimbilia mahali ambapo nitakapofika kwanza hawataanza kunijaji kwanza watanikumbatia alafu maelezo mengine yatafuata baadaye lakini imekuwa hali ya tofauti mno sasa hivi katika familia zetu za kiroho na hata za kimwili nimetoka huko nimekimbizwa nimefanya msala wangu nimeanguka nimefanya chochote napokimbia nirudi kwenye familia yangu wakimuona yule anaye nikimbiza sisi tuko hapa mpige mkimalizana aingie ndani haipaswi kuwa hivo kazi ya kwanza ya familia nikukumbatia maelezo mengine yanafata baada ya yep. hapo na hivi ndivyo namna tunavyotakiwa kuwa ndani ya kanisa hata kwenye familia zetu amekuja mdogo wako kapigwa anafukuzwa mkumbatie kwanza muweke mahali salama maelezo mengine ni baadaye ilikuaja ni, ni baadaye tena waga tunaenda mbali zaidi inapotokea umegundua yeye ndio mwenye kosa na watu wanataka kumpiga ya ilo kosa lake kwanza unaanza kutetea asipigwe wale watu waondoke au watulie alafu baadaye utapata muda wa kumuonya sio njo ah, njo umewachokoza mwenyewe jo haipasi kwenda hivi haipaswi kuwa hivi familia lazima iwe ni mahali salama mtoto wako ajue kwamba ninapo mahali pa kukimbilia unajua sababu ya kwa nini kuna gap kubwa kati ya wazazi na watoto leo hii ni kwa sababu wazazi hatujawa mahali salama ambapo watoto wetu wanaweza kukimbilia kila anapokimbilia kwetu kwenye mikono yetu aliye kwenye mikono ya mama kabla ya kuanza kumfariji au badala ya kumfariji unaanza kumsema unaanza kumzodoa wewe na umezidi ndivyo ilivyo sasa dunia inakufunza sasa dunia inakufunza haipaswi hivyo lazima mtoto aone kwamba ninapo mahali salama pa kukimbilia hata akipata tatizo kubwa kiasi gani popote ajue kwamba nikimpigia mama tunaweza tukaongea sio ah nitawaambia wote sio mama yangu haipaswi kuwa hivyo haipaswi hivyo sasa ukiangalia ile sura ya nne ya mwanzo ile sini iliyokuwa inaendelea kati ya Kain na Abel utaona inaeleza mpango wa mungu juu ya familia ni upi kwa sababu tunaona abel alitoa matoleo wote walitoa walipewa nafasi sawa ya kutoa wakatoa mungu akakubali matoleo ya abel na sio ya ka Kain. ka akakasirika akamwakia ndugu yake sira akamuua unajua suaa la kwanza ambapo mungu alianza kumuuliza ni lipi akamuuliza yuko wapi ndugu yako abel. unajua Kaini alijibuje akasema kwani mimi ni mlinzi wa ya ndugu yangu yaani hilo jibu tu alilo lijibu na lile swali ambayo mungu aliliuliza linathibitisha kwamba mungu amekusudia mtu awe mlinzi wa ndugu yake ndio kitu ambacho mungu amekusudia mtu awe mlinzi wa ndugu yake awe mlinzi kazi ya mlinzi ni kuhakikisha ustawi kwanza usalama kwanza ilikuwaje ni baadaye lakini ulinzi ustawi na usalama ni kitu cha kwanza ndiyo lengo la kwanza na la msingi kabisa lamlinzi Kwa mungu anakusudia sisi kama familia tuwe walinzi wa kila mmoja sisi kama familia tuwe wasimamizi na waangalizi wa kila mmoja ndio maana mara nyingi nimekuwa nikirudia kwa habari ya ile vita ya rooni ambao mtu mepoa naiandika kwenye sura ya sita ya wa efeso zile silaha zote anazozitaja zinamlinda mwamini kwa mbele huk kwa mbele huku nyuma hakuna silaha yote ambayo inamlinda ni kwa nini ni kwa sababu mtume poa alikuwa anaamini kwamba muamini anapokuwa anapambana na adui huku akiwa amevaa zile silaha kwa mbele huku nyuma kuna waamini wake wanatakiwa kumlinda hata uwe shujaa kiroho kiasi gani hauwezi kupambana vita yote ya kiroho peke yako lazima pepa watu ambao wanakukava kwa maombi wanakukava kwa ushauri wanakukava kwa namna yote ile kwa kufariji na kila kitu kwa familia imekusudiwa kuwa mlinzi ni mahali ambapo mungu anatarajia usalama upendo ulinzi kujali na ustawi ndio viwe kipaumbele na ili adui aipige vizuri familia yako atatoesha hivyo vitu akitoesha hivyo vitu familia ikawa sio mahali salama tena tupo mahali pabaya zaidi na mungu atusaidie sana ili familia zetu zisifike hapa na kama ziko hapo mungu atazirejesha katika namna ambayo yeye mwenyewe amekusudia katika jina la yesu Kristo. jambo la tatu au kusudi la tatu kwa nini mungu ametengeneza familia kusuri la tatu mungu ametengeneza familia ili ziwe kituo au vituo vya malezi na mafundisho mungu ametengeneza familia ili ziwe vituo vya malezi na mafundisho lazima watu wa mungu kwamba familia ndio kwa familia ndio shule ya kwanza kabisa kabla ya shule zote duniani lazima tufahamu kwamba familia ndio serikali ya kwanza kabla ya serikali zote duniani lazima tufahamu kwamba familia ndio linapaswa kuwa kanisa la kwanza na wewe kama mzazi ndio mchungaji wa kwanza wa mtoto wako kabla ya mchungaji wyote ambaye atakutana naye katika maisha yake mungu amekusudia familia ziwe vituo vya malezi na mafundisho na kuwaandaa watoto au kizazi kijacho ndio kitu ambacho mungu amekusudia kitu ambacho mungu amekusudia kama familia itashindwa kuplay part yake ya malezi na mafundisho huku chini hawa watoto au chi kizazi kilichopatikana hapa kitakuwa mwiba katika levo za taifa na hata dunia kwa ujumla kitakuwa mwiba kama familia itashindwa kuplay yake ya chini sababu ya kwa nini mungu alikusudia kama nilivyoelezea pale mwanzo sababu ya kwa nini mungu amekusudia malezi au ma, niseme mahusiano ya wazazi na mtoto yawe ni ya muda tu ni kwa sababu amewapa nafasi wazazi kwa muda huo kuwaandaa watoto wao kwa ajili ya maisha yaliyo mbele yao hichi kitu amini mtoto naye leo hautakuwa naye milele na sisemi kwamba mungu atamchukua haiwezi kutokea hiyo ni zawadi mungu amekupatia lakini kesho na kishukuta atakuwa na familia yake maisha atakayoishi na familia yake yanategemeana sana na maandalizi ulio nayo jana mambo mengi tunayoyaona kwenye ndoa nyingi za sasa hivi kwenye familia nyingi za sasa hivi ni kwa sababu ya yale ambayo watoto walijifunza majumbani kwao na jambo la ajabu na la hatari sana kuhusiana na watoto ni kwamba wanajifunza zaidi kwa kuona kuliko kuambiwa unachowaambia hakina maana sana kuliko anachokiona kumwambia nenda kanisani wakati wewe umelala nyumbani ni kumwambia mtu anaweza akasema nampenda Mungu kwa kinywa na asionyeshe kwa matendo kwa anajua kwamba hamna kitu hapo anafa ni kile unachokifanya ndio kinaongea kwa sauti kubwa sana kuliko sauti yako kile unachokifanya kile unachokifanya watoto wanahitaji malezi kwa matendo sio kwa maneno kwa matendo unataka awe ni mtu akwenda kanisani na kumheshimu Mungu wako mfundishe kwenda kanisani kwa kuja naye kanisani mfundishe kwenda kanisani kwa kumtanguliza kanisani mfundishe utoaji kwa kumpa sadaka mfundishe Isifikie pointi ambayo mtoto akamwona mwenzake anatoa noti kwenye kapula sadaka. Akasema, wei mbona umetoa hiyo kubwa?" Hii <laughs> sio sadaka, sadaka ni hii hapa hii, hii hapa hii. Anamuonyeshia coin. Hii ndio sadaka, hii sio sadaka. Amezoea kukuona wewe unatoa vicoin. Au amezoea kukuona wewe unampa hizo. Amezoea. Sasa mnielewe vizuri, sisi ni dhambi, eh? Sisi ni dhambi. Wala sisi kwamba Mungu anazipi zipa kipaumbele sadaka fulani kuliko fulani toa kulingana na Mungu alivyokubariki is very okay kabisa lakini kama unao nafasi ya kufanya zaidi hebu jifunze kuwafundisha na watoto wako kufanya zaidi kwa ajili ya Bwana hicho ndio cha msingi kama hauna cha kufanya zaidi kwa kile kile ulichonacho mimi nakumbuka nakumbuka niliwahi kujifunza hichi kitu kwa mzee wangu nyakati ambazo tulikuwa tuna sadaka kwenda kutoa kanisani alikuwa anatengeneza mafagio wakati ambao hana hela na kila mmoja katika familia anashika fagio lake tunaenda kutoa sadaka yale mafagio Jumamosi anafagiliwa kanisani Jumapili watu wanaabudu kanisa likiwa safi tumetoa hiyo kanifundisha kwamba kumbe okay kumbe utoaji au uhusiani na hela eh. ni tabia ya ndani ya moyo kiasi kwamba hata usipokuwa na hela unaweza kuwa na cha kutoa na watu wengi wamekuwa kinaomba sina hela sina cha kutoa no sio kweli sio kweli utoaji wa uhusiani na hela ni tabia ukiwa na tabia ya utoaji unavyo vingi vya kutoa zaidi ya hela atusaidie kulijua hilo atusaidie ju sababu ya kwa nini mungu alikusudia mahusiano ya mzazi na mtoto yawe ni kwa muda tu akasema utamwacha baba yako na mama yako ni kwa sababu kwa kipindi hiki cha muda mungu alikusudia uwekeze maarifa tosherevu kwa huyu mtoto na maarifa haya yataamua njia yake kwa maisha yake yote huyo mtoto uliye naye ni mume wa mtu. Ni mke wa mtu. Hata kuwa mtoto wako milele. Huyo mtoto uliye naye ni rais wa nchi. Na usitegemee utakuwa unampigia simu au kumuita nyumbani muda wote. Ukimuita haji peke yake. Umeona sasa? Ni rais sasa hapa. Haji peke yake. Hauna hata ile kusema kwamba niongee na mwanangu kwa siri. Unasema tuingie chumbani tuongee hapo nje kasimama board gate. Kwa sababu aamini mama anaweza akawa amepewa mzigo wa kutosha. Afanye jambo la ajabu kwa rais wetu. Tena ni mali ya nchi mda huo sio mali yako tena kwa kwa wakati ulioponaye wekeza kikamilifu kwa sababu huo wakati unaweza usijirudie tena wekeza kikamilifu wk kuna namna wazazi huwa wanasumbuka na watoto walioharibika mpaka anasema natamani tumboni its too imesha pita haiwezi kutokea tena kwa sababu ulipewa nafasi na ulitakiwa kuitumia hiyo nafasi kikamilifu

tuanzie 2h2 msar a 5 25 aliyepata naeza mhm. rakaraka anasema mm -hmm. mm -hmm. ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto eh? mtoto alafu anasema lakini fimbo ya adhabu itafanyaje itaufukuzia au itaifukuza mbali. Alafu angalia angalia ile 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 mithali 23. Mithali 23, mstari wa 13 na 14. Anasema usimnyime mtoto wako mapigo. Maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Eh, mstari wa 14. Utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzima. Unaocho kitu eh? Twende mstari wa 17. Mstari wa 17. Eh, 29, sorry anasemaje anasema fimbo na maonyo hutia hekima Umeona anasema fimbo na maonyo sio fimbo tu fimbo na maonyo Muone mtoto mfundishe mtoto hata unapochukua kiboko na kumchapa anaona kweli mama hapa nina haki ya Sio kidogo tu fimbo kidogo tu ah kana mtoto ongea naye mwambie kosa la namna hii ukilirudia siku nyingine nitakuchapa fimbo kadhaa sio namchapa mtoto kama unapigana na mtu mzima mwonyeshe kabisa utaratibu kwamba nitakurudi kwa kiboko sasa angalia hapa panaozungumza 29:15 fimbo na maonyo hutia hekima hmm? bali mwana aliyeachiliwa au aliyeachwa tuaenende vyovyote humwahibisha mamaye mwoneshe kitu mwana ambaye hajafundishwa haja vizuri kesho atakuwa aibu kwa mamae atamwaibisha mamayo angalia mstari wa kumi na saba mrudi mwanao naye atakustarehesha naam atakufurahisha nafsi yako kama utajifunza kumwonya mtoto wako na mara nyingine kumwonya ikibidi kwa kiboko anasema atakustarehesha utakaa kwa starehe

juu ya habari ya malezi na hapo maeneo mengi sana ambayo tusingeweza kuyasoma yote kwa sababu ya muda lakini mithali sura ya I mean torati sura ya sita mstari wa 4 mpaka wa 9 nasema hivi sikiliza e eh Israel Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote anamwambia mzazi kwamba mpende Bwana Mungu wako alipo anasema na maneno haya ninayokuamuru leo ya yatakuwa katika moyo wako nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo anasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wako nayo na yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako msistizo wafundishe watoto wako yaseme asubuhi ya yaseme mchana seme jioni yaseme yanapoenda shule yaseme yanaporudi shule mfundishe mtoto wako kujitamkia mema mara nyingine anapoenda shule kwamba mimi sio mjinga mimi ni tafaulu mimi ni mshindi mfundishe kujitamkia mambo mazuri kwa sababu ulimwengu tunaoishi kila asubuhi unayoamka una mambo mengi negative kukuhusu kuliko positive na usipojifunza kudili na hayo kwa ukiri utakuwa kila siku unaamka na nguvu unarudi nyumbani mnyonge au duni sababu umeshindwa kudeal na yale ambayo limwangu umekwambia kwa maandiko ya poazi kwamba tuwalee watoto katika njia ya Bwana na sio katika ile hali ya kuwa katikati ile kuwa neutral, neutral lali, kwa neutral neutrality siwe ni kwa kiingereza gani kwa katikati hapo unajua jamii nyingi za kimagharibi zimekuwa zikiweka mzizi kuwalea watoto mwache, hey, kwa mwaache yeye atakuja kuamua kama anataka kuwa mwanamke au mwanaume akifikisha umri wa kuamua ataamua yeye mwenyewe Umeona hiyo? Yeye ataamua atakuwa mtu wa imani gani? Sisi kama wazazi kazi yetu ni kuhakikisha tunampa mahitaji yote ya kimwili, ya kielimu na kila kitu. Habari ya anamwabudu Mungu gani? Ni yeye akifikisha umri wa kuamua, ataamua. Habari ya yeye ni jinsi gani? Ni yeye ndiye anaamua. Ndio kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu sasa hivi. Mtoto ndiye anaweza kiwa kuamua akifikisha umri wa kufanya maamuzi. Kwa akajiangalia akaona wanaume niwe mwanamke anapewa nafasi ya kuwa mwanamke Muone mwana ilivyo hatara Kwa sisi hatumlei mtoto katika hali ya ukatikati kwamba aje kuamua sisi wazazi tuliookoka tunaamua hatima za watoto wetu kwa sababu maandiko yameziweka wazi kwamba watembee na kufundishwa katika sheria ya nani ya mungu lazima wafundishwe umo sio kuwaacha waamue sisi ndio tunawaamulia mungu atusaidie sana kwa familia zimetengenezwa kuwa senta za mafundisho. Senta za mafundisho. Fundishe mtoto wako. Jambo la nne na la mwisho. Familia imetengenezwa na Mungu kuwa mfano wa namna Mungu anavyohusiana na sisi. Hilo jambo la, mwisho na la nguvu zaidi. Kuwa mfano wa namna Mungu anavyohusiana na sisi. Kuna maandiko mengi ambayo tungeweza kuyasoma lakini mtaniruhusu eh, niasome machache kwa sababu ya muda. Familia imetengenezwa kuwa mfano wanamna mungu anavyohusiana na sisi lakini pia namna ambavyo sisi tunatakiwa kuhusiana wenyewe kwa wenyewe kwa mfano katika ule uhalisia wa malezi ile parenthood malezi ya namna ambavyo mzazi anamlea mtoto kibiblia mungu huitumia hiyo kuelezea namna yeye anavyowalea watu wake malezi ya baba kwa mwana mungu huyatumia kama mfano wa namna yeye anavyotulea sisi watu wake mara nyingine habari ya ndoa ya mke na mume mungu huitumia kuelezea uimara wa mahusiano na kina cha upendo wake kwetu habari ya ndoa ndio maana ukisoma kitabu cha ufunuo kwa mfano kiandike sura ishimoj mstari wa tisa utaona mungu katika maandiko analitambulisha kanisa kama harusi wake na hii haimaanishi kwamba tukienda mbinguni yote tutageweka kuwa wanawake no anazungumza uhalisia kwamba mahusiano yanayokuwepo au yaliyopo kati ya mume na mke na kile kina cha hayo mahusiano ndivyo namna mungu anavyohusiana na anavyokusudia kuhusiana na watu wake kama hakuna mipaka wefikiria mpaka anasema wale wawili watakuwa mwili mmoja ni unganiko la kawaida na ndivyo namna ambavyo mungu anakusudia kuwa mwili mmoja na kanisa na yeye ni mwili mmoja na kanisa ndio maana sehemu nyingine katika wa Korinto, akasema amjui kwamba aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba na aliyeungwa na bwana ni roho moja na bwana kitu Kwa mungu anatumia familia kama mfano wa namna yeye anavyo relate na sisi wakati yule ndugu ananikimbiza nilipotupa jiwe kwenye ile nyumba yao mimi nilikimbilia nyumbani na mama akanipokea. Hakuuliza amefanya nini? Haku, hakumwambia yule, jamaa mpige basi kidogo uridhike. No, no hakumwambia hivyo. Mama alinichukua akanificha akaniweka nyuma yake. Akaanza kudili na yule ndugu kwamba amwache ni mtoto aelewi msamee msame, msamee msamee. Akaanza kudili na yule ndugu. Mda wao mimi nyuma wa mama niko salama. Na kama mama wa dunia hii anaweza kunifanyia hivyo mimi je Mungu wangu wa mbinguni anaweza kufanyaje? ni kweli nilipotoka mimi ndio nimezingua mimi ndio nimetupa jiwe nimewachokoza wale jamaa walikuwa wamekaa ndani ya vitu vyao mimi ndio nimewachokoza lakini niliporudi nyumbani mama alinikumbatia akaniweka nyuma yake mwanampotevu ni yeye ndio aliyezingua akaharibu akachukua urithi akakimbia akaenda akatapanya akatumia vyovyote alipokuwa anarudi nyumbani nini kilitokea baba alimuuliza kwamba umetumiaje zile hela ya yani wewe ni mjinga sana alimuuliza hivyo no no anasema akampokea akambusu akamkumbatia akampa mavazi mengine akamvisha pete ya thamani na mkufu na kila kitu sawa. ndio namna ambavyo mungu Hebu fan nusomi ili andiko la mwisho mathayo sasa sura ya wa mpaka marwa Ni nikuonyesha kwamba familia ni mfano wa namna ambavyo mungu anakusudia sisi kwa sisi tuishi lakini pia anakusudia yeye ajitambulishe kwetu Mathayo sura ya saba mstari wa saba ni maandiko maarufu anasema ombeni nanyi mtapewa tafuteni nanyi mtaona bisheni nanyi mtafanyaje mtafunguliwa mstari wa nane kwa maana kila ombae ufanyaje kila ombaye hupokea naye atafutae ufanyaje huona naye abishaya afanyaje atafunguliwa mstari wa tisa au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe monahichw au akiomba samaki atampa nyoka basi ikiwa ninyi ovu ikiwa ninyi mlio ovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema je mwona si zaidi sana baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wa muombao asema ikiwa nyiye wazazi wa kidunia Mna, mnajua vitu vyema vya kuwapa watoto wenu je baba yetu wa mbinguni si zaidi na jibuni zaidi lakini angalia alivyofanya ametumia mfano na namna ambavyo baba anampenda mtoto wake anasema nipo tayari kufa kwa ajili ya mtoto wangu nipo tayari kutumia gharama zangu zote za maisha kwa ajili ya mtoto wangu huyo ni baba wa kidunia baba wa kidunia baba wa kidunia anaamua kufanya hivyo anasema je mimi Mungu wenu sio kwamba nitafanya zaidi ya haa jibuni kwamba yeye yeah, atafanya zaidi ya haa kwa kile kina cha upendo kinachotakiwa kupatikana au kinachopatikana ndani ya familia kinatupa picha kwamba Mungu anaweza zaidi ya hicho natupa hiyopicha ile faraja unaoipata unapokuwa na mama na baba na wadogo zako pale nyumbani mungu anaweza akakupa zaidi ya hiyo kwa sababu kuna wakati wao ni wanadamu kuna wakati hiyo faraja inaweza ikakata isionekane tena lakini mungu uwezo wa kufariji zaidi yao anasema yeye umchukua aliyempweke na kumweka katika familia He sets the lonely in families anaweka wapweke kwenye familia huyo ndio mungu tunayemwabudu. mabudu kwa watu wa mungu haya ni malengo manne muhimu ya kwa nini familia ilianzishwa na mungu na katika malengo haya lazima kila mara ujifunze ujizoeze kuona mpango wa mungu kwaajili ya familia yako mpango wa mungu ajili ya familia yako mpango wa mungu ni kwamba familia yako iwe senta ya mafundisho pae ni mahali pa ulinzi mahali pa amani mtoto wako anapokuwa na shida aseme nikimwambia mama ataniua aseme hivo awe tayari kushea na wewe tatizo kubwa kama nilivyozungumza lililopo katika familia zetu nyingi watoto wetu ni wazuri wanapokuwa mbele yetu nao ni wajanja wanajua nini cha kutuonyesha ili kutuaminisha kwamba wako salama lakini taarifa za watoto wetu zipo huko mtaani ndio taarifa za watoto wetu zipo huko akija nyumbani kwako wezi ukajua kama ni yeye ambaye stori zake mbaya zipo kule mtaani leo nakuombea mungu akupe nema ya kufungua mlango wa, wa amani mlango wa utulivu mlango wa faraja kwa mtoto wako kwamba mtoto wako anapotafuta faraja ya kweli aanze kuipata kwako kama mzazi